Emmanuel. Excuse me. Excuse me. Listen, eh? Listen. Excuse me. Just listen to me, eh? This is not a joke. We are dealing with people's lives. Kama uko na shida na anything we are doing in our process, toka peke yako uende. We owe you nothing, you owe us nothing. I want discipline. Nasikia? Kama una kelele hapa, I don't deal like that. Sawa? Nimesema, I want a few examples of the people who have been given because I want to explain to you the process so that you understand. Sawa? So, kujeni hapa, use your... There are jobs here where the agent will tell you the employer is providing for you the air ticket, is providing for you money for this, money for this, but is not providing for you your medical fees and maybe your visa fee. And this is the charge and this is my small commission. There are others, especially the European ones, they are telling you the employer is not providing you anything. The employer is providing you a job, lakini wewe ujipange na hiyo German classes, ujipange na hiyo air ticket ya 90,000, ujipange na hiyo medical yao inataka 60,000. So they'll tell you clearly. The agencies here now are working under my watch. Hakuna mtu hapa atakula pesa ya mwananchi nikiwa mimi Alfred Mutua ndio waziri wa leba. Hakuna. Na hata kama umelipa pesa and you go and you fail your medicals, they will refund close to 95% apart from the small processing fee they used for getting your Zoom and all that. They will refund the money to you. Naitwa Faith Kamweru, nimetoka Nakuru. Mimi nikikuja hapa, mimi nilikuwa najua hizi job ni free. So tumefika hapa tunaambiwa ati lazima tukuje tena sijui to apply loan. Loan ya nini? Si kama wanataka kutusaidia, watusaidie fully cause ukiniambia mimi saizi nitoe 150,000. Sitaweza, ntatoa wapi 150,000. Alafu hii loan, wametuandikia bado. Kwa hizi salary, unakuta, kama mimi wameniandikia nalipwa 43,000. 43,000, nitamaliza siku gani kulipa hii 150? Nitamaliza siku gani? Ata, hey, mimi hata sijui niseme nini. Ati unakuta mwingine kuenda ati ni 400,000. 400,000, na nalipwa shuali, nini mshahara ya 45,000, nitamaliza kulipa hii 400 lini? Some of us tuna struggle hadi kumaliza ile deni ya HELB, hatujamaliza na still wametuongezea hizi vitu zingine. Wanataka tufanye kama wanataka kutusaidia, waseme hawataki, na kama wanataka watusaidie fully, si kutuandikia hapa ati sijui mkuje sijui. By the way, I make sense. So, kama wanataka kusaidia, watusaidia kabisa. Na kama hawataki, watuambie hawataki. Yeah, kwa majina nitwa Felix Kalia, natoka Nakuru. Nimekuja hapa Harvest kutafuta kazi. Kazi yenye nimepata ni kazi ya security. Yes, chenye naweza uliza serikali ni, hii kazi tukikuja hapa, tulikuwa tumeambiwa ni free. Sasa hii kazi tumefika hapa tunaambiwa, sijui nimepata kazi ya security nalipa 70k. Naambiwa nilipe 230k as a commission. Hiyo pesa natoa wapi? Sina kazi yoyote na tulikuwa tumeambiwa kazi hapa ni free. Chenye naweza sema, kitu kingine ni tumeambiwa ukipata karatasi umepata kazi. Sasa kila mtu hapa tuko over 2000 people, kila mtu akona hii karatasi. Sasa hiyo kazi umepata. Kitu ingia tunaenda hapo kwa interview, tunaambiwa hakuna dokumenti yote unapewa, unaambiwa tu andikisha tu jina na ni hivyo ushapata kazi. Hakuna interview unafanyiwa, ni jina tu na kazi ushapata. Sote naweza sema hii ni scam, hapa hakuna kazi. Kwa majina ni Wycliffe Onyego Nyangiri, ni mkazi wa Nakuru. Nimetembea hapa Rift Valley Institute of Science and Technology kutafuta kazi. Nimekuja nikapata kazi, ziko aina mbalimbali, madereva zote ziko. Mimi specifically nilikuwa natafuta udereva, juu mimi ni dereva. Nimefika huko, nimepata kazi, nimejiandikisha. Shida yenye nimeona ni kubwa sana. Ya kwanza, nafika huko unaweza pata mtu hata ana documents wao tu, unaandikishwa kwa hii karatasi, unaandikishwa, unaambiwa ukiandikishwa hii ushapata kazi hata kama ni dereva bila kuangalia hata documents. Secondly, our agents ni wale tumezoea. Miaka ya nyuma wengi wetu vijana tumetafuta kazi nje. Tumeenda kwa hizi agents kama karibu zote. Na tunaambiwa commission. Same thing ndo wananiambia hapa. Na hiyo serikali imetuambia kazi ni bure, eti ni kitu kidogo tu unaweza lipa ya kukupeleka huko. The other day nisikia CS akisema
eti wale wenye kazi walimwambia awapelekee watu na huko. So hii ni biashara, ni kama ni biashara serikali inataka kufanya na sisi kupitia wale ma agent tunajua. Kwa sababu huyo agent ananiambia nilipe 250, mshahara napata 60k, naenda kupata 60k huko. Hiyo sasa ni familia ndatumia manile deni labda nimekopa mahali nitalipa. Wameleta biashara wameweka ndani mambo na bank. Hii bank ukichukua watakuchukulia loan wakulipe 250 alafu tena ulipe kutoka huko. Hii bank iko na interest. Nikifanya mwaka mzima nilipe hiyo deni labda na niko na familia inategemea mwaka na nusu. Nitarudi na nini? So hii ni kama ni scam tu. Hapa passport ndio hii wanasema. Passport imeongezwa, waliongeza pesa ndio tushike. Wameongeza pesa ndio watuambie shika passport, watusukumie kazi uongo, alafu tuchukue passport. Hiyo pesa inaenda kwa serikali. Hiyo pesa inaingia kwa mikono ya serikali. Hiyo ni uongo. Amari tojita wa Daniel Kuria Thanaga. Toko ile tokwe na mawira na twa Kenya by 5. Na tuko katwa twa hiyo tora atadi twa bru. Tuerote ni tuona wira. Alafu tukerote ni turare ha commission na tuerito wira ni free. So tunauliza wira tuerito ni free, tuerare hira kena dotre na bia. Ati tunapoa loan na KCB makara ya gabia agagire 150. Rauhau hatira adap. Toko shiragi ya wira ni free. Thank you.